الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutupa uwezo na taufiki inayotoka kwake kuweza kukutana tena katika swala hii ya Aljumua ndani ya mwezi huu wa mfungo sita, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kuna matukio yaliyotokea katika mwezi huu wa Rabiul Awwal au mwezi wa mfungo sita. Lakini tukio kubwa na tukio zito na tukio ambalo halitoweza kusahaulika ni lile tukio lililotokea alfajiri ya siku ya Aljumua mwaka wa tembo, kuzaliwa bwana mkubwa, mwezi 17 wa mfungo sita, kuzaliwa bwana wetu, kiongozi wetu, kiombezi wetu, mtume wa mwisho ambaye hakuna mtume baada yake yeye, mwanadamu aliyekamilika katika nyanja zote, ambaye ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Bwana mkubwa huyu Muhammad ibn Abdullah, mwanadamu huyu aliyekamilika, amezaliwa katika mwezi huu. Kwa hivyo ni sharafu kubwa, ni iza kubwa, ni utukufu mkubwa wa hali ya juu, ambapo sisi tunakumbuka mazazi ya bwana mkubwa huyu. Na kuonyesha uzito wa Mtume Muhammad na kuonyesha ukubwa wa kwamba aliyezaliwa katika mwezi huu wa mfungo sita si mtu wa kawaida, ni pale unaporudi katika vitabu vya tarikh. Nakumbuka Sheikh al-Barzanji, kitabu maarufu na mashuhuri kinachosomwa, anaelezea wakati alipozaliwa bwana mkubwa huyu, anaishiria ya kwamba wadhahara minha kharaiq
وغرائب غيبية yakadhihiri mambo ya miujiza, mambo tofauti, mambo si ya kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah, mwenye kitabu maarufu cha tarikhi Muntaha al-Amal fi tawarikhi an-nabiy wal-ali, na yeye analizungumza hili, anasema wa dhaharat gharaibun wa ajaibun 'inda wiladatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa sababu ya uzito ya mtu mwenyewe aliyozaliwa, kwa sababu ya ukubwa wa mtu aliyezaliwa, kwa sababu si mtu wa kawaida bwana huyo aliyezaliwa tarehe hiyo ya 17 siku ya aljumua alfajiri, kwa kuwa si mtu wa kawaida. Dhaharat gharaibun wa ajaibun hina wiladati, yalidhihiri mambo si ya kawaida, yalidhihiri mambo ya ajabu, kwa sababu si mtu mwepesi mwepesi huyo anayezaliwa. Katika yaliyojitokeza siku ile, Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah kwenye tarikhi yake Muntaha al-Amal anasema wa asbahatil asnamu kulluha sabihata wulida an-nabiyyu laysa minha sanamun illa wa huwa munkabun ala wajhi. La ilaha illa Allah. Siku waliozaliwa Mtume Muhammad, masanamu yote, sijui sanamu linaloitwa Lata, sanamu linaloitwa Uzza, sanamu linaloitwa Manata, sanamu linaloitwa Hubal, masanamu haya yote yaliinama chini heshima na kupiga saluti na kuonyesha udhalili na kumdhalilikia nani? Mzaliwa wa siku ile ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Masanamu yanayoabudiwa, watu wanayoamini ya kwamba ni miungu inawakurubisha kwa huyo Mungu mkuu, yalipiga saluti, yaliinama chini. Sabihata wulida fiha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi, yote yaliinama. Lakini si hivyo tu, utawala mkubwa kipindi kile uliokuwa unatawala nusu ya dunia, kilichotokea ni nini? Kasri yake kubwa, mapaa yasiyo kupungua 14 yalianguka pasi na sababu. Wasakatat au wartajasa fi tilka laylatu fi tilka laylati iwanu Kisra wasakatat minuhu 14 shurfa. Mapaa 14 yalianguka ya mtawala mkubwa Kisra kipindi hicho, anayetawala nusu ya dunia. Katika maajabu yaliyotokea usiku wa kuzaliwa Sayyiduna Muhammad, yalianguka, ishara ya kwamba anayezaliwa na kinachotokea usiku huu wa leo si kitu cha kawaida. Aliyezaliwa alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini si hivyo tu, baadhi ya maziwa yalikauka, maziwa yaliyokuwa na maji hayajawahi kukauka yalikauka, maziwa ambayo hayajawahi kufurika siku hiyo yalifurika. Lakini moto uliokuwa unaabudiwa na wafursi kipindi hicho, moto ambao haujawahi kuzimwa kwa muda wa miaka 1000, Allahu akbar, wafursi
moto wao, mioto yao wanayoiabudu haijawahi kuzimwa kwa muda wa miaka 1000 siku aliyozaliwa Mtume Muhammad. Katika virozo na maajabu yaliyotokea, moto huo ulizimika. Wa khamidat niranu Faris wa lam takhmud qabla dhalika bi alf am. Haujawahi kuzimika. Ni ishara ya nini? Ni ishara ya mtu ambaye Mungu anamsema ndani ya Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allahu akbar. Mejiliwa ni mtu, ni rasulun. Allahu akbar. Mejiliwa ni mtu ambaye ni mwakilishi wa Mungu. Lakini mwakilishi huyo min anfusikum, anatokana na nyinyi. Ni mwanadamu kama nyinyi. Lakini kuna tofauti kubwa kati yenu na nyinyi. Tofauti gani? Ni rasulun. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo. Allahumma salli ala Muhammad. Laqad ja'akum rasulun. Rasulun. Shu rasul. Alwasita bainana wa baina Allah. Allahu akbar. Shu rasul. Laqad ja'akum rasul. Rasul yaani alladhi tajalla Allahu fi. Shu rasul. Rasul yani ukitaka Mungu si anasema kwamba ni Rahim, Ar-Rahmanu. Sasa ukitaka kuiona rehema ya Mungu, maana Mungu haonekani, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa shu wa huwa al-latiful khabir. Latif, latif, latiful khabir. Nitajia darasa peke yake. Sasa Mungu hatumuoni kwa macho. Huruma ya Mungu tutaiona kwa nani? Tajalla fi nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Laqad ja'akum rasulun. Allahu akbar. Sasa ukitaka uone huruma ya Mungu, ilikuwa muangalie Mtume Muhammad. Na ndio maana Mungu anasemaje? Azizun alayhi ma anittum. Allahu akbar. Harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Rasulun ja'akum rasulun. Kwa sababu ya kujiwa na mtu ambaye ni mtume, ndio vile virozo vyote vilivyotokea, ndio yale maajabu yote mliokuwa mmeyasikia mengi yaliyotokea muda ule. Lakini mtosheke tu na tukio jingine, tukio la kwamba mwaka ule aliozaliwa Mtume Muhammad ni Amul Fil, mwaka wa tembo. Kwa nini mwaka wa tembo? Kwa sababu mfalme Abraha kutoka Yemen alipeleka jeshi la tembo kwenda kuivunja Al-Kaaba. Abdul Muttalib, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Allahu sallallahu alayhi wa Muhammad wa ali Muhammad, akawaambia watu wa Maka, kimbieni, nendeni mkajifiche, hamwezi kupambana na jeshi la Abraha linaloongozwa na tembo. Abdul Muttalib kabla ya kukimbia akaenda akaikamata Al-Kaaba, akakamata kamba, anayambia Al-Kaaba, wewe ni nyumba ya Mungu, ni nyumba muhimu, ni nyumba nzito, Mungu njoo ulinde nyumba yako. Naye akakimbia. Lakini hiyo ni baada ya kwenda kwa mfalme Abraha kuomba mbuzi zake. Kuna vimbuzi vyake na vijikondoo vyake, jeshi lilipokuja lilivichukua. Akaenda akaviomba. Bwana nime mfalme anamwambia, mimi nakuja kuvunja nyumba yenu ya enzi. Anamwambia, la, nyumba ina mwenyewe wa kuilinda. Mimi nimekuja tu kuomba vijimbuzi vyangu, vijikondoo vyangu ambavyo vinapata maziwa ya kunywa na wanangu. Mswalieni Mtume Muhammad. Ama Al-Kaaba yuko mlinzi wake.
Abdul Muttalib anaondoka na kwenda kujificha. Jeshi linakuja kuvunja. Hasira, mfalme amekasirika. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Wafalme wakiingia kwenye mji na kukasirika, shekhe, wanaharibu kila kitu. Nini kilichotokea? Kilichotokea, Mungu ana majeshi mengi. Walitokea tu ndege wangapi wachache, wamebeba vijiwe, wamebeba makombora, kwa leo tunaita makombora ya sumu. Wamebeba vijijiwe, hawajafika karibu na Al-Kaaba, ndege wale wakatokea, wakawaachia mawe yale, wakawatoboa toboa, wote wakafarika, kabakia mmoja, endi akatoa habari kwa mfalme. Tukio tunalisoma ndani ya Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil alam yaj'al kaidahum wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin faj'alahum ka'asfin. Akawafanya ni kama vile madudu wa ka'asfin, ni kama vile majani yaliyotobolewa tobolewa ni wadudu. Sababu yake ni nini? Laqad ja'akum rasul. Siku ile kuna mtu anaitwa mtume, kiunganishi kati ya wanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah, labbaik ya Rasulullah. Eh wallah, labbaik ya Rasulullah, kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu. Na ndio maana waliomfuata mtume Muhammad wakafuata nyenzo zake, wakafuata taratibu zake na mwenendo wake kama ulivyokuwa, wakamsoma mtume Muhammad, wakachukua kila kitu cha mtume Muhammad. Na katika abraz, na katika hao ni nani? Ni maula almuttaqin wa qaid alghurr almuhajjalin imam almashariq walmagharib asad allah alghalib سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. لقد جاءكم رسول. علي aliyekuwa mwanafunzi wa mtume Muhammad, angalia kilichotokea. Ali alikuwa anapokuja katika jalsa, masahaba wa mtume Muhammad wanasemaje? La ilaha illa Allah jaa Ali. لا إله إلا الله حضر علي. واي لا إله إلا الله؟ واي اليكوجا ني علي؟ كنين لا إله إلا الله علي مفكا؟ لا إله إلا الله علي مينجيا؟ وسباب كنوات تجلى الله فيهم ظهر الله فيهم من صحة التعبير. يلي يا مونغو ياكو بالي. Kwa hivyo ukitaka ilikuwa kuiona huruma ya Mungu iko kwa mtume Muhammad. Upendo wa Mwenyezi Mungu uko kwa mtume Muhammad. Ukarimu wa Mungu uko kwa mtume Muhammad. Kila sifa nzuri ya Mungu, kwa kuwa hatumuoni, zote zilikuwa zimetamathali kwa nani? Kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Angalia siku ya kuzaliwa kwake katika virozo na maajabu yaliyotokea. Sheikh Abbas al-Qummi anaendelea anasemaje? Usiku ule, intashara fi tilka al-lailati nurun min qibali al-Hijaz thumma istatara hatta balagha al-mashriq wa lam yabqa hatta balagha al-mashriq. Anasema nuru usiku ule aliyozaliwa mtume Muhammad, ilitokea nur, ulitokea mwanga upande wa Hijaz. Nuru ile ikaendelea, ikatawanyika, ikafika mpaka mashariki ya mbali. Hatta balagha al-mashriq. Lakini maneno mengine si sawasawa kuyaacha. Si sawasawa kuyaacha. Na haya anayasema maulaya wa sayyidi Jaafar bin Muhammad as-sadiq al-musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allah.
anasema amina wakati wa kujifungua, anasema nilipojifungua mwanangu huyu Muhammad sakata fataka al-ardha biyadi. Allahu akbar. Alipotoka tu kwenye tumbo la mama yake, akatanguliza mikono yake miwili, akaiweka juu ya ardhi. Thumma rafa'a ra'sahu ila as-samaa. Alafu akanyanyua kichwa chake mbinguni. Fanadhara ilaiha. Akaangalia juu huko. Thumma kharaja minhu nurun. Kisha ikatoka kutoka kwa Muhammadi nur. Thumma kharajat minhu nurun hatta nadhartu ila qusuri Basra. Anasema ilitoka nur mpaka nikawa naona nyumba zilizoko Basra, naziona kasri za Basra, naziona nuru inatoka kwa nani? Kwa mtu aliyezaliwa mwezi huu, kwa mtu aliyezaliwa mfungo sita, kwa mwanadamu aliyekamilika ambaye anachokisema na kukitamka ni taufik, ni maneno ya Mungu, ni ridhaa ya Mungu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Alafu anasemaje? Alafu anasema wa sami'tu fi dhaw'i qailan yaqul, kwenye yule nuru hule, kwenye ule mwanga nikasikia kuna mtu anasema innaki qad, innaki hakika wewe umezaa sayyidin nas, umezaa bwana wa watu. Fasamihi Muhammadan, wewe umezaa bwana wa watu, basi muite Muhammad. Wa ata bihi Abdul Muttalib fa akhadhahu fa wada'ahu fi hijri. Akaja babu yake Abdul Muttalib akamweka kifuani vizuri, alafu akasemaje? Alhamdulillahi alladhi a'atani hadha alghulam at-tayyib al-ardani qad sada fi al-mahdi 'ala al-ghilmani. Naomba salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nuru imetoka ikaenea mpaka mashariki ya mbali. Mama Amina akaziona nyumba za Basra na akasikia sauti ikitoka kwenye ile nur ikisema, wewe umezaa bwana wa watu, utakapomzaa tu mpe jina la Muhammad. Na Sheikh al-Barzanji anasema li'annaha satuhmadu uqba. Naomba salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa nini umuite Muhammad? Kwa sababu mwisho wake utakuwa ni mwisho mwema, utakuwa ni mwisho mzuri. Kwa sababu ya uzito wa mtu mwenyewe, ndiyo Mungu akaleta mambo ya maajabu kwenye mazazi ya Mtume Muhammad. Laqad ja'akum rasul, mmejiwa na mtume. Wametatizika wale wanaomfananisha Mtume Muhammad na mtu wa kawaida, wametatizika na hawajamtambua vizuri Mtume Muhammad. Wale wanaofikia mahala wakasema Muhammad ni mtu kama mimi na wewe, wao hawajamtambua Mtume Muhammad. Wametatizika na hawajamuelewa Mtume Muhammad. Wale wanaofikia mahala wakasema ya kwamba ni mtu kama mimi na wewe, anakula, anakunywa na anaoa, hawajamuelewa Mtume Muhammad. Hawajamuelewa Mtume Muhammad. Wale wanaofikia mahala wakangangania kwamba mtume amewahi kukosea na Qur'ani imenakili makosa yake, hawajamuelewa Mtume Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawajamtambua vizuri Mtume Muhammad. Wale wanaofikia mahala
wakasema tofauti ya mtume Muhammad na sisi ni wahyi tu, inama ana basharu mithlukum yuha ilai. Tofauti ya Muhammad ni kwamba anapata wahyi, hawajamtambua mtume, hawatambui ya kwamba nyuki vile vile anapata wahyi. Wa auha rabbuka ila an-nahli anittakhidhi min al-jibali buyutan. Auha ila an-nahli, Mungu akampa wahyi nyuki. Sasa ni wahyi wa aina gani? Is not our issue, hiyo sio muhimu. Muhimu ni wahyi, si wahyi, ni wahyi. Kwa hiyo ukisema tofauti ya mtume na sisi ni wahyi, hata nyuki anapata wahyi. Laqad ja'akum rasulun mina, laqad ja'akum rasul. Hii ndio pointi muhimu, mmejiliwa ni mtume, mtume. Haya, mama yake Musa amepata wahyi, hajapata wahyi. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi. Auhaina ni aina gani ya wahyi? Is your problem, ni wahyi si wahyi? Tukampa wahyi mama yake Musa. So tofauti ya Muhammad na sisi sio wahyi, Muhammad ni rasuli, ni mtume, ni kiunganishi kati yetu na Mungu. Na ndio maana Sheikh Nabahani akasemaje katika tawassuli maarufu mnayoisoma kwenye majumba yenu kila siku, eh, akasemaje, laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka stajib amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja' al-qasid ya ghawthahu. Laulahu, law si Muhammad, ma kunna wala baqina, hatuna sababu ya kuumbwa. Kwa nini? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malengo ya kuumbwa watu na majini ni kumtambua Mungu. Nani wa kuwatambulisha Mungu? Ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hivyo tofauti si wahyi. Mama yake Musa vile vile alipata wahyi. Lakini si hivyo tu, Maryam mama yake Isa vile vile amepata wahyi. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Maryam, abudu Mungu, rukui, swali. Kwa hivyo masala si wahyi, ni rasul. Na ndio maana maulaya wa sayyidi imamu wetu wa 12 al-imamu al-hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntazir salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad. Anasemaje katika dua an-nudba akimlalamikia anayetuunganisha sisi na kutupeleka sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aina babullahi alladhi minhu yu'ta, aina babullah. Kwa hivyo kuna watu ni abwabullah, basi na wao ndio milango ya kutufikisha kwa Mungu. Aina wajhullah alladhi yatawajjahu minhu alawliya. Allahu akbar. Ili uwe wali wa Mungu unahitajia uso wa wali wa kukupeleka kwa Mungu, na uso wa kwanza ni mtume Muhammad. Ndugu zangu, mwezi huu wa mfungo sita ni mazazi makubwa, ni mtu huyu ambaye azizun alayhi ma anittu harisun alaikum. Zilikuwa changamoto zinazohusiana na watu wake zinamsumbua. Kwa nini kuna watu hawali milo mitatu? Hilo lilikuwa likimsumbua. Azizun alayhi ma anittu. Kwa nini kuna watu wanashindwa kwenda mahospitalini kutibiwa? Lilikuwa likimsumbua. Kwa nini kuna watu hali zao za maisha ni mbaya? Lilikuwa likimsumbua. Mayatima wamekula hawajakula, lilikuwa likimsumbua. Azizun alayhi ma anittum. Bil mu'minina raufun rahim. Lakini kwa waumini alikuwa na huruma,
alikuwa na upendo, alikuwa na mahaba. Huruma, upendo, ndiyo sababu iliyompelekea. Naomba tukasome vizuri kitabu kinachoitwa As-Sahihu min Sirati Rasuli al-A'zam, cha mwana wa chuoni mkubwa wa Jabal Amil, Asayyid Ja'far Murtada al-Amil, Mwenyezi Mungu amrehemu, muhakkik, mwandishi mkubwa na mthibitishi wa tarikhi iliyokuwa sawa sawa. Watumwa wote mnaowasikia, sijui akina Bilal, sijui akina nani, wote walinunuliwa kwa pesa ya Mtume Muhammad, na akiwanunua na waachie uhuru. Msalieni Mtume Muhammad. Pesa yake ilipambana kuhakikisha wale watu waliomuamini wote, pesa aliitumia wawe uhuru. Naomba msome hichi kitabu ambacho amehakiki kwa maswadir mamia, maelfu. Ndugu zangu, mazazi ya Mtume Muhammad, kubwa kwetu sisi ni kujitahidi kwa hali na mali, kujipamba na zile sifa nzuri, na zote sifa zake ni nzuri alizokuwa nazo: sifa ya upendo, sifa ya huruma, sifa ya kusaidiana, sifa ya kuonana vizuri, sifa ya kuwa kitu kimoja, sifa ya kukaa vizuri, sifa ya kuvumiliana. Haya ndiyo malengo makubwa ya kukumbuka mazazi haya, na ndiyo malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu kuonyesha maajabu mengi na virozo vingi vilivyotokea katika siku za mazazi yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أما بعد، فقد فاز المتقون. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين، إمام المشارق والمغارب، أسد الله الغالب، سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين، سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين، زين العابدين علي، والباقر محمد، والصادق جعفر، والكاظم موسى، والرضا علي، والجواد محمد، والهادي علي، والحسن النقي الزكي العسكري، ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلة، برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.